بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كوزي ونام وتكوف جنده مسواني دياسبورا يباركا إكاو كيرانتو سيدينتي هاتو ونزيوني توما يليو نماو مجهنده هارمازن سيمبال نمبالي kipu ya salakanti ikao ketu ranti hone sojisa arumenti ya hatu assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kwezi watukufu raha rejanji ya harumema hadisi yatu sukwa lewe inu luto sana Haubeha mesaji muhimu. Dehema na mshu hatu oi. Hauka ya ngarjo hamba tabati honde yada. Ngarjo subutirambo kaya yekomori ya hatu istahamili ntuzi nji. Wana wakomori wa istahamili ntuzi nji. Hauka ya heno siku wahasha. Yanti hatu ngepulau sheo. Ye drapo ya hatu ngeruari lwao, ye mkomori ngerende ngusto hindu. E kafa izasule, le reporters, waze malheur, za komori, harmwe mfaransa, yode shuwa ya hahe, na ifanye. Shana fahamu, ye nti ya hatu tiruari lwa. Hakaya, ye nti ya hatu ngiona drapo, yenti hatu yonyu ngwana, yenti hatu renge ngwana rangudo maha shihui na majana shedane mengu fukari na tani. Yenti hatu ngiona president, yenti hatu ngiona magistra. Ngarjua ule kafekao lisali jia armashesi wa shamaore monti, yakabidika ye mkomoro wakatrilo nuwa ununguzambo nado ukaya wakatrilo nuwa unu bade mfaransa harambuwa hokaya shesi wa shamaore shandiso fikiri urejei arumale jera lahayo arumale ezisi wa wananya izo yata wayafanye he konfli yalo ninyo dene shesi wa shabushini ikao wajao haringe hakadamize shu isiwa megoni mwezi siwa sabushini. Izo yafanyao mfaransa do sana ya renge she siwa shamaore ya shinike mbushi haubadala ya she siwa yashikadamize. Yode manekao mfaransa haoblige wakati luonu unu ya uzima hatu. Yedini ya hatu na sinao. Ya uzima hati ye luha ya shikomori haka haujua ukaya vana maha mengomine. Ikai hazimie luha ya hatu ya shikomori da sinu wananyasi wa maore. Abo ye maore isayende. Haja oblige. Ya ukaya shesi wa shamaore. Itikenadro ya urongowa ilu ya shikomori. Shawa urongowa iluha ya shibuishi ilutomesiwa obligatuaru harumaze likoli zahari. Haukaya vana maha mengomine. Mkomori, maore ngujo wazo kaba heyansi ya mbao ngazi komori. Na hunu ngabo mapitikili kao nga uharumensi ya hatu. Mengo ni mwema na mshewo ikao haina ambi, hena sekrembi nguibesho wa nadamua. Shesha tungeza ni mafishe ubanu. Ndo tungu ndo nuosu kwa lewe inu. Haukaya wewe faiza sule. Ngorambuo hizo Ubeid afanya. Ngorambuo hizo efundi wahe ya mambia. Abdala Agwa. Usikuwa lewa inu zelera riloni zwa zinu. Ntina zinji za umambiani. Ito anuwa ninzima unrambili. Nande yahe manashe wangu. Ikao
rifanya mahaminja heha zinu bedillahi mshangama. Nimshukurie usiku wa jana habo ya unishio wa komoruka hezi jojiri nga zijojiri na eha rubu waze silisi shaya mbie hakimu wa matafituka ya mrende zo ya jo kwanza ya mrende shaka na ustehi ya ukayende ya puente hau ya kekarongowa au ya kekazungulia ishia mazarau ya hedrapo ya hatu. Mazarau ya ho hurarenga, mazarau ya hest kilali ya, ya rarenga rangudu mahashihi na bajashenda na mengu mfukari na chani. Gasi na mahakama. Ya mahakama ya Komori ya mziya. Ukayawe roha. Kutina drwa. Ya urongo waharu wa media. Hata henu wakatri juwa kupara. Hende, hamba kabati mruwa henti inu, walati mahakama, wala itoka yonti pia. Ujo mrongoza na mbinga nroti zo nifanyaho. Hatorea henti ya hatu. Hatorea mahakama ya hatu. Hatorea drapo ya hatu. Inariena var na prezida, hawisi imusha mruflanu lo harume mahakama. Inariena var, kazi jala, kazi jatanga ni hata. Wawanadamu wehantua ya babajuji wanwajine. Shai drapo ya hatu. Nestikilali ya hatu ngio ya abo. Kejabidi ya rari ya mipaka hamande iyo. Jaji permete. Jadube mwenziani. Haufanya raportaji. Na uhaziru atifanya. Haujipermete. Yede haruma e otorite. Hola maguvernori na mawaziri. Heni ya njoya fanya. Nga nifanyo na mina mfanya. Na mfanya za mjoka ufanya. Timtore ya alibu mahakama. Nabala, halejeziwa, haukaya, wa muamini, ukaya kujokubali ze kondisi wa mnikazo. Kondisi wa nazibi ya zikubali. Ikawa hakubali wazo. Basi, megori mweze nukukua nzini liza machozi. Ndizo ya kauza ambabade avuka wahahe, ya kaufanya komedi, harumaze media. Ya dosu buti ambo kaya, ubedi kana utawa. Ya utawa hindi. Iyo yafanya hafanya jari madziro. Rahana enge harambiyo hatawa. Hakaya mana. Ya njau ya remani pindo ni mzee wa hahi ni mbaba hahi. Ekaya manuela harambiyo hatawa. Ya lama sitehi ya kausitehi mbaba hahi. Sheka hahimi hamba ndreme. Kangwa nto ndreme. Wala nchuhura. Ya uti mastehi. Hakanga njua subutine mboka izo bubosha yafanya hafanya njema rahana izo ubedi yafanya. Hakaya bubosha hatawa habanda. Shawa ibo ya roha hamba tami. Chutorea. Yo rebelion. Wo hakaulunga amri ya raisi mnajine. Mwanada mjuwe chukaubidi ya tuwamisi wa opoto. Hakao mazarau yansi. Ya uzarai drapo ya kamili ya mekana mfanya zon joka ufanya. Iriena vari na manada mchoka wanti pia joka kaharuma le jumba la mahakama. Kantu tarwane sura za mru. Wala kartu isha liji la mru. Shangari lungau kanuni yansi. Yabu iyo ijeri hundru. Ya ukaya manada mzima. Hasubuti ya dori torea ya torea nchi hatu ya namna hii. Halafufa izasule. Udo mjili ya wanadamu. Mweheda mwekansi harumaze mpado. Zahe mahakama. Mwema korteji haruma yepare yopo prizo. Mwambe mfanye. Yabanu waziri waheze habarizanda ningenda huu. Wanadamu wala huenda bala ketita kubidike pati lwa puto hawi changu. Basi wadoenda wekanti wala wefanya komedi. Na mrambie diplomu ya ubedi ya loni yu waki jurnalisti. Ngani taho bango kumparo kaya jurnalisti. Nende aro neseyo.
Na rone so bahani ya somea, nani so ya soma? Hauka ya izo wewe faiza wa sule wa soma, ngarizio na hauka ya de reporters, waheze malweri za hensi hatu webe shem faranta. Wone ze kufuria ya ritimbia ozu. Ike, woshe suwa shama ore, shamlemeza, mbuta uwe ya shinike ya mbushi, nado henda ya zime hatu, yelu ya shikomori, ya inike, yelu ya shibushi, kia harumashe suwa shama ore. Na mnambi ya uwanzani ulo ya watu sini mfaranta, wakomori, ngarono matajabu, Baningarono matajabu, hakike nsi hatu ilangeli wao ninji hali, si hauka ya kartushi na rajua, we malui wa himile nsi hatu. Eze sinyeturi, azali, ya juwezi kubalia, ya mfaransa sinyeturi ndai. Hauka yanga mwana wa emru, ene minimero e, ikangu mkontre, wazali. Haina mzima dao. Ikao haparisiwa na jarima. Shaye mfaranta ngumbitu hende maore hajunda arume diaspora. Na yabo. Rimono. Entuabili bada zevoti za tolwa. Mwamba zevoti zihi baina mriya mbao izu waka hanza yambe. Shemri ya mfelisite handani de mfaranta. Handi hampara hende Elize. Dae. Kabla ya mwito kawanti pija. Na hula habulia mfereji la maandamano. Marseille, Lyon, Paris, Nice, heni badu mwansi pia baka maandamano. Ebala mkawote hemfaratena nguendi. Wa adui wa hatu wa mkumoni wala kote hazali nguendi. Ila avertisima ya huwa mwambia ukaya, enti ya hanyu wako ajishiliana, eka kujasinye banu, andu wale jeza. E kakujia sinye manu anjo wala jeza nungu anjo kupasha hitu. Nabori ono Alfa Konde, kaja rekone sewa ze voti zahe ni mfaranta, sha, yende wahandani azali ya henda haruma, ya kubali ya henda ya humfelisiti. Nantizi nji, ikaw mfaranta ngunji yoshe azali katuzi kubali. E mashirika, mwona wa ya logo ntijuu. Mbashirike kao ya shifaranta, shaka tushi nda ya nikiwa ze kontra za lazimu. Ema na hizo hindi, ikao mfaranta, wanzo ya sise mizibu ntijuu hatu. Luka ya hanti wa mapitikili ntijuu, ikao nga mjuu wao. Wado pande, wahusu, ema na mso hatu hoi, ikao tijuhanza nyontipia mumonendo au kaya waindo lekao portoes wa mfaranta ikao hena malweri kao ngebiro harumensi yao hede hibeho nonga monao yizo ajigalisha ukaya insi hatu pulasheo hena mnaini basi ngaranjore na jembabi haruma nukta muhimu dondondondondro au kaya opando wa hangu mimi ngamina suspe. Ngamina suspe ya mze wa hatu Abdala Mchangama. Ikawa mihu mtukuza haku. Ya suspe ndo ni yonda hii. Timisi ya havumbuwa ukaya e mahakama ya hema na mkomor rekaye mwizi, rekaye timwizi, rekahaye na jarime itoka yon tipe ngebidwe mahakama ya fanyishihe. Ida njema, bukao ti aplodise, na miti renge enro. Executive ide iyo. Cha, yabane eshaziye dosye inu hindi. Na wewe, bumwane ma mtukufu. Mze wahangu, mjobangu mtukufu. O wakati waparwa, wende wawuzisiwa. Izo wafanya. Haruma meli kawa huchoi jusa kamili. Waweche. Hufanyezo uzo waka hanza. Huruhu uja huriba uso sonti piyasi wa Komori.
bujilo la kamuhimu ndondondondondo kakati yode hazi hande na kahifanya. Na miyo kati yyo rahanyo wasili ndongoza segondi. Hauza troisième deza handani. Titoa mapesa ya hangu personnel matirenge magari ya mbude. Rende haruma ya stadi ya bomeri ya moroni. Mapesa ya hangu. Wakati yunga nifanyu hazi haruma gani livro galawa. Haukaya chika huu amini. Chika huu amini. Ya politiki ya tendelwa ni almarhum Johar. Haka uo ni akautoe marongo ya baina ya he ya mlimaji, ne mlozi, ne wahaziza mihono, ne msafarini, ne mmoroni, ya uneseka wanaeda muosawa. Ya mru uo, Johari, raisi mzamani, wahensi ya hatu chimkubali, na tika uendelea nefikire kawa haendela niyo. Haunikazo mena mkuu harumeda ula ya hatu hauka haunike finance. Yode mane kasi wasainu shirakani shori shitowa ili hau ankuraji hauka hauka teti wa parti ya kandu para mangaza. Homo neni ya ritowa. Yaka ushangiriwa harume diskuria hao. Ni Mustafa Seri Sheikh. Harume tere ya mpira ya moroni. Yezu wari fanyile hindi nosi kuhuwa. Hurambia huka urekonese huka urenge meli shayo mnata homba wa mnendo mtiti. Basi huparo nazali. Ne mahakama suwa mahani. Yende ya huzise hujambiza ya mahakama. Namna hindi ni e mahakama ya jojo ahendosoni na yabo wakomori wenji hamandawe wajambize mahakama warengaze malizahe esitonet ekonomiki kwa chukuri wakupere uwenji watawa hena mzima ya parwa ngujambizo uwenji ngo harme diaspora uwenji wabanaya harme nsi ya hatu na vanisi wasaya ngari wabwa mnyezi mge dosye ya sambi timu hokaya e dosye ya haho yoke tubide mwana mkumori ya pardore mduka na ujua wenda mbebo ni rae jafa ngebidio mwana ama mtukufu mjomba hangu mtukufu ngebidio ukubali wenda harme mahakama ereri waifanya kijaka ubidi ujambize ya mahakama hau ujambize polisi hokaikaika direct wakati wako zaka huzisi wazo. Ketu bidi unike mkumori leso wakati lwa nungu. Nge bidi uke makini. Uke makini ujibwe mahakama. Enge ure, kahusa hune toa yeha urejei harume society. Haina nungu juwa zambabani. Ntina uzi amini. Wala ntina uzi ujita. Wala ntina uzi ni kavaleri. Kabla raha waheda haukaya anjuo kaya. Emba ekonomi na kani yo maboshonu wakati yu ya kaunchungeza ni libenawi ni ndeliko li. Titowa hahusaidia. Kwenori fanyilia zila. Ika urangudu wakati uo uo ekomori wa utuuha kwa jahunika dhamana ya kipolitiki tena. Abuhore jei. Ika ungari aminiyo ze fikira za hao kazi kama nada mwyojo ubewa. Ngebidiyo wende wanito yelwa. Ze dosye zinu zijua uhisadi ngosi. Haukayari fanya inu shambawu asis nasionali. Eni ya renda zambi ya samihile kangu diwa kwa samihile kwangu fungwa ya fungwa. Raha wanduchawe jaja ba. Antonuka yabanu. Azali waide mpolevu. Waide mwelevu harumensi ila. Sha ngabo tsabo kwa wawe hija. Badi. Nga mjumre he mwazali. Izo nga mwambionizo. E kazi asizi za kuelizi ija. Badi nga mjumre he mwazali. Haukaya wakati yo kabati za upardone. Sha elona dosiye karambiyo ya henda. Haka waide mbaba wa swami. Waide mbaba wa fikiri.
Nana siri zambau banunga zambau haukaya ngasina mwa imani. Banunga tu zambau ya nidifu. Banunga rono manuja. Banunga rono manuja ya fuku wao noka tuji hawangu. Hewe, hewe, hewe. Wakumoringwa mwa naoni. Watukufu tina uka mle haukaya tibenja usukwalewa inu. Nishelezize wakumori ya ukayenti ya hatu. Ngetila umandaya. Ngetila umandaya ajee haukaya. Umandaya uvuzwa hula. Sha wanikwe maramvu wazimu umandaya nga ulebavulila. Umandaya kwa tingo henda. Yenti ya hatu ngeroti wawo. Mfaracha ngurangalio ja mikroskopu. Nguri wono yezo rifanyao na nguri tabusu. Si hali yabo ngamjo hishi okaye maore ini kwa imbushi. Si hali yabo ngamjo hishi yekenti ya hatukilwa geri sivili homo ni hunu. Haukaya ngabo utajiri wa vumbula. Wakomoro. Ganitajabu ya mandamano mfanyao. Enu mandamano hindini ya mfanyao na nyinga mjua okaya. Uomakabidi mfanyilie mandamano de mfaranta ya renge isiwa shakamili ya rudi ya je ya rungwa tumbwa nanye. Hatelu harakasi nao ya idunga ya yunguwe. Ikea basa harumwe koli maternel ya he mfaranta. Ya zilo zilo harumwe inti ya shesiwa shatu shema ore. Saha wasubuti hafanyokaya ya hizime hatu. Wasomeese luha ya shibushi. Eba nunga mwenye ajali hiyo. Ebali kamtujua rada ili ya shesi wa shamaore. Esi karjufanya manifestasyo rada ili shesi wa shamaore hasonti pia. Shari juha grisa agiri la azali la manifesto henu siku nanga mjoka ya habakisha na maha miraru na voti za sazi joka ahuja. Ebali mbrende. Wakomori hakika ngamina nongozi nji kao tika hanzanzambe. Shanjo subutuka ya ekamu na adam geno siungu nji. Yotongeze makalima ya dota awa. Yotongeze makalima ya kana sansi njindwa jine. Yotongeze nyinyi mwelewasi sansi njindwa jine. Na minti namba sansi choka yontipia ya ukontre mwanama mkumori choka yontipia. Walanti namba pitie ya mru joka handa rendenti ya mbihar mwenti ya tuito. Basi hamu iso tikanzana chene zize. Faiza. Kaya fahamu enti hatu. Emna ikundi udungo humprepare mwena mwe kantibu mahakama mbalana maparu mwe ba. Waziri kii kirengazi zwa manaza hao. Hukawa ukavati mrulo ya usaidia enti hatu. Wa uma alui wa ntipia. Uma ipokrizi walibu hao wa sabote enti hatu. Hukaka japoro ziona. Mbria paro ni mahakama ya jambize mahakama mentuhuja. Zatindai mwena waribungwa uzabarindi. Sinti hamade mfaranta, sinti hamade marekani. Na watilwe tangu kawa birize nanga hizo. Nane kaya, wajirendao majurnalist, ititokanda wala, wafanyo hazi harumweze idara zindwa jine. Weto ula bahari kwa tina stishi, hana wakazi wawo kawa hebi gona diplomu za witi. Na rambilo wandu wawo. Ziverifielo mahala wasome radi za handani. E kango unizo kwa utinizo. Watike na ruhusa. Hakama mbaga rabale wa emergency. Pourquoi? Mdu watiko hukana portable ambaye journalist. Zabarindi. Nanga mdu wakangu watau mfara kama tiju. Basi we fungo wadu ambaba journalist wala wa usomo nda. Juzibu faiza kujeshi izo ya kaunamba. Emana tumubuka journalist kadorungwe na mnenu zabarindi. Kuduwa sazila. Na meata sizirajeza. Huishia wawe. Waziri kiki rengazi doa manazao. Wajindu wao. Wendo birazi nanga hizo. Hauka yanga sinantia demokrasi. Shaka nantia wizi na upolifucheo. Ike leo wana wakahanza wasome journalismu. Wabandone watawa hukangu wafikua journalismu ni namna hiyo. Karti tayari. Enamna hiyo. Yenti ya hatu ne renge zizwa mana za lazim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.